jumla ya wawaniaji watatu wameidhinishwa kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Pokot Magharibi. Wawaniaji hao ni gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi anayetetea kiti chake kwa tikiti ya chama cha Kenya United Party John Lonyangapuo, alikuwa gavana wa kwanza Simon Kachapin wa chama cha UDA na naibu gavana wa sasa Nicholas Atudonyang wa chama cha KANU. Wagombea wote hawa wamewahi kuhudumu katika serikali ya kaunti hiyo. Tunaitwa Dream Team. Tunaitwa nini? Dream Team. Dream Team operates with 3 E's and 3 I's. Na nyimbo yetu ni kasi iendelee. Tena kasi iendelee. Kasi gani yote? Kupongeza IBC kwa kazi mzuri kwa kutayarisha wote ambao wanagombea viti mbalimbali. Na leo nina furaha kwa sababu nimepata cheti ya kuanza safari ya 9 mwezi wa